Paul Makonda adai mawaziri wanahusika kumtukana Rais Samia mitandaoni. Muhtasari, Makonda amesema watu hao wana lengo la kumkatisha tamaa Rais Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa nchi, na kwamba miongoni mwa wanaofanya hivyo ni wale aliowapa nafasi za uongozi serikalini. Monduli, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amedai anawafahamu baadhi ya watu wanaotuma watu kumchafua Rais Samia Suluhu Hassan mitandaoni, na kwamba baadhi yao ni mawaziri. Amesema endapo watu hao wataendelea kumchafua Rais Samia mitandaoni hadi kufikia April 15 mwaka huu, atawataja kwa majina hadharani. Makonda ametoa madai hayo hapo jana April 12 mwaka 2024 mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan baada ya ibada maalumu ya kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Sokoine, yaliyofanyika nyumbani kwake kijiji cha Enguiki kata ya Monduli juu wilayani Monduli mkoani Arusha. Makonda amesema watu hao wana lengo la kumkatisha tamaa Rais Samia katika kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa nchi, na kwamba miongoni mwa wanaofanya hivyo ni wale aliowapa nafasi za uongozi serikalini. Nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma na kualipa watu kumchokoza mama yangu. Ninawajua na ninyi mnawajua. Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia. Nawajua kwa majina, na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu kwenye mitandao ya kijamii kumtukana Rais Samia, na Jumatatu ikiendelea nitataja majina moja baada mwingine, na wengine ni mawaziri. Alisema hivyo Makonda. Pia mkuu huyo wa mkoa wa Arusha amewataka viongozi wa dini kumwombea Rais Samia vizazi vijavyo video kusoma hadithi nzuri za viongozi huyo mwanamke, ambaye ndiye mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Tanzania. Na akaendelea kwa kusema naomba kukutia moyo, mimi nina mtoto wa kike na najua wengi wana watoto wa kike. Wanatamani watoto wa kike ikiwemo na mimi waje wasome hadithi njema za uongozi uliofanywa na kiongozi mwanamke na mahiri ambaye anaongoza taifa hili. Na dai lake kubwa kwamba anawadai mawaziri ndio watu wakubwa ambao wanahusika katika kumchafua na kumtukana Rais Samia Suluhu Hassan mtandaoni, na kuwa wao wanawatumia baadhi ya watu kuwalipa kwa kufanya hivyo hali ya kuwa nyuma yao wapo wao. Tuandikie komenti yako hapa chini kuhusiana na kauli hiyo ya Paul Makonda na sakata hilo kuhusiana na mawaziri kupitia Jecha Swahili Update. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya vizuri sana. Mimi nihitimishe kwa kuweka nukta kwa kukwambia tu nashukuru sana kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki, nikutakie mwendelezo wa vipindi vyema ambavyo vinavyofuata. Alamsiki.